Ndani ya nchi kuna baadhi ya wastaafu wanadharauliwa sana, sijui kwa nini. Kwa mfano, kuna wale wastaafu kula, kunywa na kupumua. Hawa wanadharauliwa sana, wakati sheria inaelekeza kulipa mafao ya wastaafu mpaka ufike miaka 60. Sasa mimi najiuliza, kuna wangapi wamefika miaka 60 na wastaafu kula, kunywa, kupumua, lakini hawalipwi mafao yao? Au hii sheria inawahusu wananchi pekee na sio wananchi? Mimi nauliza tu, na najiuliza, usije mkanitaja katika listi zenu. Maana mzee mtu akiuliza, oh, wewe na mimi mtoto mzee Mswahili, tunaonani pale? Mwandishi anaendelea.